Bikra Natalie. Na utembei tembei. Miguu ziko ni Unajua sura yako ni personal, watu wanaweza pata role kwa vya horror ni nini hivi. Tembea nje, usiogope. Usikasirike, kukojoa kwa kutana simu hicho kutembea. Tembea nje. Hiyo simu ya dunia. Jiheshimu. Have fun. Feel free. Wild and out. Sura na hakuna. Energy Radio.